الو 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 Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Mara ya kwanza kabisa kuja hapa Arusha. Namshukuru Mungu maana amefanya njia. Hallelujah. Ninaheshimika sana. Na nanyenyekea zaidi kumuona mama yangu Rose Muhando wako hapa. Ni mama ambaye tunampenda zaidi ya upendo katika nchi yetu ya Kenya. Ukasema Rose ni Mtanzania utakuwa umekosea. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama kuna wale watumishi ambao waliitwa na wakaitika na Mungu akawapaka mafuta ni mama Rose Muhando. Amechochea vipawa, ameinua wale ambao wako chini, wale ambao walikuwa wamepoteza matumaini, waliona kwamba watafika, lakini mama amekuwa mama wa kweli, amewashika mkono nikiwa mmoja wao. Haleluya. Sebu nipigie makofi. So nikiwa hapa ya nina sijui nisemeje mama, jamani tunakupenda sana. Tunakupenda sana. Yaani upendo wako kama mama ni upendo ambao ni wa unamaanisha. So mkimuona hivi msimuone kawaida. Amezaa watoto wengi sana katika nchi yetu ya Kenya na mataifa mengine. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ni Feni Kerubo, natoka nchi ya Kenya. Nikimuona mama yangu Rose Muhando hapa anasema mimi ni mtoto wa mama. So niko nyumbani na niko na mama hapa. Wameimba sijaimba. Wameimba. Wale auami wewe. Kinalainisha. Tulime tuchonga chonga. Kutuona tulivyo leo tumesimama. Neno limetulainisha.